Sawa ni asuku manga. Ini nafikiri ushina muda wa bula manga waulia. Lakini tatuna mawasiliano. Na tafili sawa, eh? Tafili sawa jamaa. Jimutaka kama unabona muda iko taarifini kama waochile vile na alondo olochanga anya tabili. Lakini pia okumbue kama olengo oto Mto ako etanya tabibyo na amanya niwo alengi aoto e. Oshina sukumanga ni molonda wa telefono metengu etana ni mupikira wa biose lewa sekana mpaka nolo itume lumi uju Na ankapo ule muwaza mango bea picha mango amone tena utume na picha wa uchu itume changa na mango yosa nga waifu ove una ele atume picha wiwe leila lakini oshilengu aoto elu mpaka Uno bwana mwene nyumba asimusumbua bino ayetea vile yana na alusu kwa kome telefono yeo unashechile makalapere uta tuma jimi tushipangale na uno bwana sawa asimuitaji to ete vile kutona matakilare sasa uwaya wa ela libera no imiwe wana Unisaidia nini? Unisaidia nini? Yeah. Hebu nipishi nini? Kama nani? Sema shida yako usaidie. Sina haja kuwahurugia malaya wenu. Naoja kumalaya. Mbona unataka niondoke? Samahani hapo nipishi. Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani kwenye nyumba? Unajua mimi ni nani? Alafu wewe jiangalie. Mimi sina haja na nyinyi kabisa. Ukifika kwenye maya yangu tulia dada. Sikia nikwambie wewe mtoto tulia. Mimi ndo kufuta wewe. Wewe na mimi tunalingana. Sasa unafuata kwenye nyumba yangu kufanya. Mimi tunalingana. Eh? Nina haja kufanya ambacho najisikia. Kwa hiyo nipishi nikachukue mzigo wangu. Kama nani? Sosemi shida kwa nini? Mbona unatakia kuparamia nyumba zisi azikuhusu yani? Eh? Haijalishi. Hawezi ingia kwa nyumba yangu. Be. Nikiingia tafanya ambacho najisikia kufanya kwa sababu ni wangu. Be.
Una nini hapa? Si wewe huyo usijui kama mkwambia wapi. Sikia nisikie. Wachanga yanu. Sikia nikwambie. Wachanga. Sikia nikwambie. Kama unajuana. Nipishe chukua nguo zangu. Eh, kapa nana usiingie ndani. Sikia nikwambie mwa. Ah, gani piko piko nyumba kweli. Njinga tu. So lakini kwako mama nimezama.
Minero wanena umbo. Sijapenda, sijapenda wewe nitokee, sijapenda. Yaani sijapenda kabisa. Mimi nakupenda. Kama ni mara wako huyo, usikubali. Sio kunigusa kwenye nyumba yangu hivi. Usiona kubali. Yaani kwa usahihi tena kula jinje kama mwenye anajidai na nigusa mimi mpaka nataka kunisukuma kwenye mlinje kufa. Ah, sijapenda. Yaani wewe ujue tu sijapenda kabisa. Ndio. Walo, basi, nimekusikia. Sorry kwa hili, sana. Tuisha acha naye. Mangu yake ilikuwaga umu kwa sababu gani? Umupe. Aliye mwenye alikujaga, niowe, alikujaga kwangu, niowe. Nika mfukuza, mangu yake ikabakia umu. Ndio kila siku anakuja kudai. Mangu yake, kwa hiyo sijali sheria. Mimi nakupenda sana tu. Sinune mama. Kaa, sinune. Sasa ndakosaje kuzungumza? Unataka mimi wangu kubila nilo. Na ndio maana sana. Usikubali mtu mwingine aende. Sasa ndio ndangalia kujiko tu. Kwa kwanza huko. Hey. Mwana pacho mimi. Sawa zabibu, mimi nisikia mwenye uliambiaga. Lakini wiki inaunda mangamanga. Na unani ni mwanani ukoone. Shima nani wewe ini ni mbuku. Sawa zabibu. Tanto wakio ema ntona sababu, sababu wewe mwondi ema ini. Okay, so nita kujua sababu ni nini? Yes. Nina chuma baba. Una chuma? Nina chombo. Kwa sita chikeleza watu wengine. Unamaisha ni chombo? Chombo gani? Nina mtu wangu, tunapendana sana. Zabibu, wewe? Eh, unataka kumjua? Ndo nani ujambo? Unataka kumjua? Ndo nani? Subiri nitakuonesha. Kwa sababu si unataka sasa umie zaidi sana ukome. Ngoja nitakuonesha. Hiyo chombo chako. Eh, chombo changu yani baba kweli. Ananimiliki mimi kabisa. Una maana unakataa kwa sababu mtu wako. Ndio maana yake yani. Sio kwamba ni mimi tu. Tumeondoka kwa sababu kangangana. Mimi sasa namwambia mama kuhusu sisi. Na tukipendana na mimi mama atatubless. Mama ananipenda sana. Na tukipendana na mimi atatubless. Please, fikiria kuhusu mama, please. Na kuomba. Hata kwa ncheki. Mama angu mie. Yeah. Haweza kafanya hivyo. Juu mama angu na mie. Niko na kitu hikyo kimoya. Anujua nini niko nafanya kwa hiyo staki. Na bibi huo. Mauni ya mama angu na mini vyangu. Kwa hiyo staki kuongea ongea sana. Umekona baraka cha mwenye ombe. Please, nikubali. Siko. Mama anipenda sana. Na mina atatupenda pia. Nishoka mbea ina mtu. Nina mtu. Una mtu? Eee. Una mtu? Nina mtu kabisa. Na mama angu pia namjua. Nilisha kwambia nina mtu na ni Jay anayeteka moyo wangu mimi. Baby. Yeah. Ndio Jay. Ndio yeye wako huyo. Ndio ndio Jay mwenyewe. Ndio yule bwana mpeleka na mkazi. Yeah, ndio yeye Omari. Mama yuko hapo, mbona siamuona na yeye? Ah, sijui kama alizungukia wapi lakini sijui. Yeah. Oh, niko ndani. Okay. Sasa bro tuko pamoja. Zabibu. Ndio bwana wako huyo. Ndio. Huyo. Ndio. Yesu wangu. Sawa nishamuona. Nashukuru. Naondoka. Okay. Naondoka. Baki salama. Alô, Omar.
Nile ono barabara ono ono barabara ono manda ono sile mmo nyumbani na atwa ono tofutaye wa ono. Bo o tu o ono mandi no sino balabala mulu o no o sanga ine anu no so bo o ino sino balabala ino sen no balabala mulu ami tukali anu iyo ni eki ono sanga ine anu e ni masoma so meta bo anu no omona tu o na tu o na o ani ki balabala no mona bi osi tu o atu na yiri Dada. Eh. Julian. Misaben. Kalau iwan. Misaben. Mingin. Dah. Bil. Tini mandi orang yang nongopin. Obo mui memang mangkawan. Ibin gelin lelo ono ni aki. Mau betelebi otata. Ini nang sawa si kiti si ne mangasan. Misaben. Eno cangkapi eno saki mona obi tobi aboli tata. Umu kumpulnya gaston shop akomba amu ana ajama. Ojo apangisha ajambo. Eh ojo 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 I'm not a bib, but a gas, tell one again, oh yeah. One MC. And I'm a man, I'm a bib, or Vinci. On the other one, if you decide to suck you down and so I believe you. No more in Abamona, but on that, but on that, kiss Kissamok. Omosaki should be issued the abilation and allow the Omotaki tender. I wish you don't say that. In Snitchy show no sound, is a bib, we can have Mondo Vinci in the quail. We can't on Domangasan. Like you want them as a bit of Lamok and Mongana, I can. What you want to be at your Moyan Boca, Ponti Kisayan Boki Bunayova undan. I want you come in Sala, come in Sala, or the Gasoya Leo, or Pangaya Maui. Eh, you want to kiss Salamu undan. Eh, so Motan and Wamana was Syria at Tobin, you don't come about undan. You are Omana Omana, no size only to be. Tell you Omana no say. Say you when you want back to Abola in who you know one go you. A bola yina na mona wa nime somo so wa nime nime za bibu obwela obe ni obe iwa obwela ni bo lamsali wa ki ndo wa ke ndo wa ki iwa obwela obe na afwa shi mukisa ya mboka tata kweli bitu bya bole bino bitu bya bole nanya ke mona bya bitu longena nyata nanya ke longena mwana tabino ze kamule bwana ule aje yina olo tabino ze kana bitu bya bole bino toye wala mbusikala ya mboka sina otabino kabisa.